Hello guys, this is Jose from Programmertz, na kwenye hii tutorial tutaenda kuangalia kuhusiana na HTML links na buttons. Unaona? So HTML links na buttons, jinsi ya kulink page moja kwenda page nyingine na jinsi ya kucreate buttons za HTML. So tumeanza series tangu zamani, so kama hujaangalia videos za nyuma unaweza kulifaa kwa videos za nyuma. So kwa siku leo tutaenda kujifunza tu kidogo tu jinsi ya kutengeneza link na kulinki page moja kwenda page nyingine, na jinsi ya kulinki na pages au site yoyote ile ambayo iko online, kitu kama hicho. So niko kwenye mashine yangu, then tutaenda kufungua ile project ambayo tulikuwa tukiendelea nayo. Na ipo katika Programmertz kwenye folder example, ndio hii tulikuwa tukiendelea nayo. So tutaifungua kwenye Visual Studio Code kama hivyo. So for previously tulikuwa tukiongelea kuhusiana na text na formatting text na vitu kama hivyo. So kama hujaangalia hiyo tutorial unaweza kulifaa kwa tutorial ya nyuma, kitu ambacho tulikuwa tunafanya. So and the get lead of this kile kitu ambacho kiko hapa, na leo tunaongelea kuhusiana na links and buttons. Yeah, hicho tu kwa siku ya leo. So leo tumesema tutaangalia kuhusiana na links na buttons. So links hizi ni zile ambazo huwa zinatumika mtu ana click kwenda kwenye page nyingine. Unaona? So kwa mfano tukiingia Google, unaona, alafu tukaandika, kwa mfano tukaandika demo pages, unaona, hivyo tu, chochote kile ambacho utaandika, unaona, utaletewa links mbalimbali za kukliki uende kwenye website za watu, unaona, kama hivyo, unaona. So hizo zote ni link ambazo unaweza kuclick zikakupeleka katika website husika. Kwa mfano ukiklik hii itakupeleka instapage.com, right? Ukiklik hii itakupeleka speedbros nini. Ukiklik hii kila moja inakupeleka kwenye blogs nini. So hizi ni mfano wa links ambazo tutakuwa tukienda kutengeneza, na kwaje mtu ana click hii kitu kinampeleka sehemu nyingine. So coming back kwenye data yetu, umeona. So link kama link, umeona, links huwa zinaandikwa kwa kutumia anchor tag, umeona. Anchor tag inawakilisha na a, umeona. So kama hivi a, umeona. So kwa kuandika a, unaona, nakuwa nimetarget kama nataka niandike link, unaona. So link ina attributes zake, kama nilivyoongea kule kuhusiana na attributes. Kama hujui kuhusiana na attributes, unaweza kaangalia tutorial ya attributes na kujua attribute ni nini. So link inakuwa na attribute huko ndani, na attribute ya kwanza inaitwa href, unaona. Hii kirefu chake ni hyperreference, unaona. So kirefu chake ni hyperreference, unaona. So hii hyperreference ndio inatumika kureference, je, unataka ulinki na nini. Kwa mfano unataka ulinki labda na page nyingine ndani ya website yako, unaona. So uta specify hapa kama na link na page nyingine ndani ya website yako, na then inakuwa na attribute nyingine inaitwa target, unaona. So target, zipo target nyingi, unaona. Kuna target _blank, kuna target parent, kuna target self, kuna target top. Kila moja inakuwa na maana yake, unaona, kwamba bana huyu mtu akiklik hii link ifungukie wapi. Kwa mfano tukirudi kwenye browser yetu, kuna ile nikiklik link ifungukie pembeni kama hapa, unaona. Hii tunaita target _blank. Na kuna ile mtu akiklik link, unaona, kwa mfano nikiklik hii link ifungukie within the same page, ni target parent, unaona. So hiyo ni mifano tu, unaona, kuonyesha. Ila sasa hivyo vyote vinakuwa specified hapa. Ukisema _blank inakupeleka kwenye tab nyingine ya browser. Ukisema _parent, so itakuwa ni within the same tab, itafungukia pale pale. Self na yenyewe inafanana kama parent. Top inakuwa ni on top of another tab, kitu kama hicho. So upande wa links, hizi links zimegawanyika. Kuna aina mbili ya links, unaona. Aina ya kwanza huwa tunaita nini? Tunaita absolute links, unaona. So absolute links, hizi ni link ambazo zina link within the same website, unaona. Kwa mfano hii ni website yetu ambayo tulikuwa tukitengeneza,
tunaweza tukaadi page nyingine hapa na tukalinki kwenda kwenye hiyo page. Kwa mfano hapa tunaweza tukaadi page tukaita home.html, umeona, na tukaadi na page nyingine hapa tukaita let's say contacts.html, umeona, kitu kama hicho, right? So okay, so tunaweza tukalink kutoka hapa then tukaenda katika page nyingine. Kutoka hapa katika alpha.html tunaweza tukalink kwenda kwenye home.html kwa kutumia hizi absolute links. So kwa mfano kama hapa naweza nikaandika absolute link yangu hapa, nikalink kwenda kwenye page nyingine, unaona. So ili ni link kutoka hapa kwenye alpha.html kwenda kwenye home.html ambazo zote ziko katika folder moja, natakiwa tu niandike jina la nini na hii page. Kwa hivyo nitaandika tu home.html, itatokea kama hivyo. Sawa, hapa tayari inakuwa ni link direct, mtu akikiki inampeleka katika home.html. So ili hii link iweze kutokea na kuonekana kwenye browser, natakiwa specify hapo uandike neno lolote kuonyesha hilo neno litakuwa linaonyesha kwamba una link kwenda kwenye hiyo page. Unaona, hapa nikaandika hapa go to home page kama hivyo. Unaona, ukiacha tu hivi empty haito display hiyo link. Unaona, hizi display itakuwa ni dash. Mtu angalie kwenye browser inaonekanaje. So tulifungua hili folder letu kwenye browser, kija hapa nita double click. Unaona sasa hivi siongelezeka zile page. We have many pages, so page moja tena. So tutaanza na page ya alpha.html. Na link hapa nasema go to home page. Unaona, ambacho ndio hiki kitu ambacho tumekiandika hapa. Na hii haijapia kabisa. Unaona, so mtu akiklik hii itampeleka katika home page direct. Unaona, ambayo ndio hii. So let's say to copy hiki kitu afu tukipaste na huku katika home page, then hii tuite labda yake itwe home page. Unaona, then hapa kwenye body yake yenyewe ni display labda heading 1 kwamba this is home page. Unaona, kama hivyo tu. Unaona, so tunataka mtu aklik kutoka katika alpha, unaona, aje katika home page. So ukija huku ka refresh utaona kwamba tunayo hii page ya alpha, then tunataka tu click kutoka hapa twende katika next page ya home page. So initial link ikiwa haijawa clicked inakuwa na rangi ya blue kama hivyo, maana kwamba hii link haijawa visited. Unaona, so ukiclick hii link, unaona, itakupeleka direct kwenda kwenye hiyo page ya nini ya home. So nikiclick hapa itanipeleka katika page ya home kama hivyo unavyoona, imetuletea katika page ya home. Inasema this is home kwa sababu hiki ndio kinachopatikana katika home page na title ya home page kama hivyo. So tukirudi nyuma, hii link tayari iko visited na rangi yake imebadilika, imekuwa purple in color. Unaona, kama hivyo imekuwa purple in color kwa sababu iko tayari visited. So link ambayo iko visited inakuwa purple in color by default. Hata link za Google ukizivisit zinabadilika, rangi zinakuwa purple. So mpaka hapo tumeweza kutengeneza link ambayo ina link kwenda kwenye same page. So hata huku kwenye home page tunaweza kuongeza link ambayo inarudi kwenye alpha page. Unaona, tuongeza hapa link hapa labda link hapa kwamba hii inaenda katika alpha.html. Unaona, afu tukasema go to alpha page. Unaona, kama hivyo. Then tukija huku tukarefresh, nikiclick kwenda kwenye home page kuna linki inanirudisha kurudi kwenye alpha page. Kwa nikiclick kwenda kwenye alpha page hivyo naweza nikaenda na kurudi. Unaona, kwa kutumia links kama hivyo. So hivyo ndo namna ya kulinki. Hii tunaita absolute linking. Maana kama tuna link within the same website. Right? Tuna link within the same website. Sasa kuna issue hapo inaweza ikatokea. Kwa mfano, tukatengeneza ndani ya hii folder letu la website tukatengeneza folder lingine. Then hilo folder tukaliita labda inner. Sawa? Hivyo. Alafu ndani ya hii folder tukatengeneza page ndani ya hii folder. Tukaita labda inner page. Tukaita inner page.html. Unaona, iko tupu. Then tutaiweka chochote kile, labda tukacopy hiki tukipastia huko.
unaona, na title tukaita ina page, unaona kama hivyo. Tuka display labda neno lolote hapa, labda heading, labda tuka display labda heading 3 kwamba this is ina page. Okay, right. Sasa hii page iko ndani ya folder, unaona. So hata ukija ukiview huku utaona kuna folder nyingine. Alpha na contacts na home wako nje ya nini, ya wako nje ya ili folder la ina, na ndani ya folder la ina yumo ina page mwenyewe. Sasa tunataka tu link kutoka hapa katika alpha tuingie ndani, tumfikie ile ina. Sasa tunafanyaje? Ukiandika tu, ukija kwa kuandika tu hapa kama kawaida hivi, hautaweza kuifikia hii folder hii folder au page ambayo imo ndani ya hii folder. So kuna namna ya kulinki hapo. So kwa mfano tuna link to inner page, umeona kama hivyo. So tukilink kwenda kwenye inner page, inatakiwa tuanze kwa kuspecify lile jina la folder lenyewe, kwamba hili folder ni inaitwa inner na ndani yake kuna page inaitwa inner page, alafu ndo tuandike hicho kitu chetu. So cha kwanza inatakiwa utaje jina la folder inaitwa inner. So kama liko linaitwa outer, utataja hapa outer / alafu jina la page iliyomo ndani. Unaona, kwa zinaweza zika page nyingi humu ndani, ila hakikisha una target page husika ambayo unataka uende. So nikija huku nika refresh, nikiklik go to inner, nakuwa nimefikia this is inner page, nakuwa nimeenda direct ndani ya inner page kama hivyo. So sasa inakuwaje sasa, labda tumo ndani ya inner page na tunataka tutoke nje, unaona, tuje kulinki kutoka ndani ya inner page kurudi kwenye alpha, unaona kitu kama hicho. So tukiwa ndani ya inner page, tukitaka twende katika go to alpha page, unaona tufanyaje sasa? Tunatumia kitu kinaitwa /, unaona unaona maana kwamba tunarudi step moja nyuma, tunaifikia file la nini la alpha. Kwa ni maana kwamba ninarudi step moja nyuma, unaona, ili kulifikia hili folder. Unaona, ukiangalia hii page ya ina imo ndani ya ina folder huko ndani. Sasa tunatokaje huko? Natakiwa urudi step moja nyuma, sababu hawa hapo nyuma, unaona, kwa utarudi step moja nyuma. Kwa hiyo ingekuwa ni hii folder ipo tena ndani ya folder, unarudi step mbili tena kwa kuongeza / kama hivyo, unaona ya kama hivyo. Ila sasa kwa hiyo sasa ni step moja, tunarudi tu step moja, .. maana kwamba tumerudi nyuma, na hapa tumemfikia nini alpha.html. Huyu atakuonyesha kwamba uko sahihi kwa sababu ana underline hapa, unaona kwamba hii kitu kipo kweli na kinafikika, unaona. Kwa hata hapa nikijaribu kuclick nafika hivi inanipeleka kwa hapa kwenye editor yangu. Nikijaribu control afu nika click, unaona, kwa kubonyeza control click itakupeleka kwenye hii page usio kwamba hii page ipo kweli. So likewise nikija nikirefresh huko, nitakutana na hii go to alpha, nikiclick itanirudisha kwenye alpha page. So hiyo tunaita absolute linking. So ina vipengele kama hivi ambavyo sehemu nyingine unaweza usielezewe na ukapata shida jinsi hapo vitambua. So apart from absolute linking, tunayo aina nyingine inaitwa nini? Aina nyingine inaitwa relative. Unaona, relative linking. Unaona, relative linking yenyewe inachofanya ni una linki kwenda kwenye website nyingine, au una linki kwenda kwenye page ya mtu, una linki kwenda kwenye labda ni system fulani au chochote kile. So inanili sana, unaona, kikubwa tu ni linki ile, unaona, ila kinachoongezeka ni kwamba hizi relative linking huwa zinaanza na nini, either http au https, unaona. Kwa hiyo inatakiwa iwe ni link ambayo ina point kwenye server fulani. Then nikaja Google hapa hivi nikasema labda nikatafuta link ya AWS, unaona, nikacopy link, unaona, unaona kuna sehemu ya copy link, nikaja nayo nikaipaste hapo, unaona, ni link kubwa ndefu, unaona, ila inaanza na https www, unaona, kitu kama hicho. So ndani ya hii link naweza nikaandika sasa kwa maneno labda go to AWS, unaona, labda kama hivyo. So nikija kuview hii page ya alpha huku, unaona,
utakuta kuna option hapa ya go to AWS. Nikiklik hii link itanipeleka direct AWS, katika website ya nini, ya AWS. Unaona kitu kama hicho. So hii ndio tunaita relative link, maana kwamba mimi sina hiyo website, ile nimechukua link yao nikaipaste kwenye nani yangu, na mtu akiklik inampeleka kwenye AWS ya Amazon. Unaona kitu kama hiki. Kwa hii tunaita relative linking. Unaona. Sasa kwa mfano kama hapa tulikuwa hapa tukaklik hii link ikafungukia within the same page, haijaenda browser nyingine. So hapa ndio inakuja ile issue ya target. Unaona. So unaweza kuspecify target hapa. Target then ukaweka target_blank. Unaona hapa upande wa link hapa mwishoni kabla uja close. Unaona hapa kabla ya close. So sasa hivi nikija nikirefresh nikaifungua hii link itafunguka katika tab nyingine. Let's say close hii tab. Ukiklik hii link itafunguka katika tab nyingine, na hii tab itabaki kama ilivyokuwa japo imefunguka pembeni. So hiyo ndo attribute ya nini, ya ndo attribute ya target. So likewise kuna buttons pia. Umeona kama tulivyoongea awali kwamba leo ni links na buttons, but kuna buttons pia. Umeona, ila hizi button huwa zipo special kwa ajili ya nini, zipo special kwa ajili ya kuwa activated na JavaScript. Unaona, kwa kama una run scripts hizi button ndio zinatumika, ila yenyewe kama yenyewe ukiandika ukija ukaiview hii button, umeona itaonekana kama hivi click me, ila haifanyi kazi na haiendi popote. Unaona haifanyi kazi na haiendi popote. So zenyewe huwa zinakuja kuwa activated labda na JavaScript, labda on click. Umeona events kama hizo, on click on nini kama hivyo, labda on click itoe alert fulani ya kitu kama hicho. Unaona, so hizi ndo nini, the button. Kwa button zinakuwa activated na JavaScript. So zenyewe ziache kama hivyo, utazifahamu zaidi utakapokuja kufanya nini, utakapokuja kufanya JavaScript, ndio utaelewa zaidi. Unaona utaelewa zaidi kuhusiana na nini na hizi button. So kwa sasa hivi ziache kama hivyo. Unaona kama hapo nimeandika ka script kadogo kwa kusema hello alpha. Unaona ukiklik inasema hello alpha. Unaona ukiklik tu inaniambia hello alpha ina pop up. Unaona kitu kama hicho. Hii ni script ndogo ambayo nimejaribu kuiandika ili sikuchanganye. Unaona kwa hiyo buttons zinakuwa activated na JavaScript. Japo hii links na buttons unaweza kukuta ziko styled. Unaona na ukashindwa kuitofautisha. Kaangalia tukija kufanya CSS utaona jinsi zinavyokuwa styled. So that's all. Stay tuned with Programmertz for more tutorials made easy.